Kuna venye Ivano ameuliza, haelewi venye watoto waligongwa aje watoto sita. You know, huko ni nyumbani. Nyumbani hama sheria, wakati mwingine sheria za barabara, watoto wakienda shule ni wanashikananga ka group, eh? Because they believe when they are together it will be so hard for the driver ama for the vehicle to wagonga. So watoto huwa wanashikana ka group, wanafuka pamoja. So wale watoto walikuwa wameshikana pamoja because they believe that wakiwa pamoja mwenye anakuja hataona that ni wengi, wako like wanaonekana, so hawatagongwa. Hata kwa barabara watu wakipita wengi, gari usimama. So wale watoto walikuwa wamejua that tutapita venye tunapitanga kitabu na hakuna gari itatungonga. But yule driver na ulevi zake na kufanya kazi yake ya professional, alikuja akaran those watoto wakakufa wote on the spot wakienda shule, guys. Sorry. And you know, nyumbani watoto huenda shule mapema sana. Unapata mtoto ameamuka 5 ajitayarishe, ufika kwa barabara 6 something anapatana na kifo yake. Mimi I will Hello guys, Saseni, welcome back to our show. I'm Susan Chialedi. Hello good people, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Yeah, so guys, this is the Ivano TV. And as you can see from the title, guys, today we are going to talk about hiyo ajali imetokea pale. Hiyo ajali imetokea huko Witu Bridge Shopping Mall. Na iko, yani huko Kitui Kibwezi Road. Ajali na ambayo ilitokea asubuhi, leo Friday asubuhi, watoto wakienda shule. Probox ilitoka na huko kwa barabara. Ikikuja, sasa waelezi vile ilikuwa, wanasema tu hiyo Probox iligonga watoto sita. Mimi hata nimeshindwa na hii kitu vile inaenda. Watoto watatu walikuwa wa primary, watoto watatu walikuwa wa secondary. Na imagine wote wamekufa on the spot. Sasa hapa mimi nilikuwa najiuliza, walikuwa wamesema ni hit and run, but huyo driver nikaona tena alishikwa. But hapa najiuliza, manze, my drivers wa Kenya, hata kama unabeba miraa, hata kama unabeba nini, uwezi fanya vile una, yani vile, yani guys, hiyo distance, kwani haukuwa unaona mbele? Hata kama mnasema ni sacrifice, huyo dereva hakuna kitu yenye angefanya aokoe hawa watoto. Juu hawa watoto ni wengi, guys. Watoto sita, ilikuwa aje? Kwani ilikuwa aje? Guys, hebu jiekeni kwa viatu, uko kwa barabara. Umegonga watoto 1, 2, 3 mpaka 6. Wote umewagonga wamekufa aje? Imagine guys, hii kitu ni uchungu sana. Najua nyinyi mnaona tu kama ni kitu nyepesi. Lakini imagine mzazi akaamka tu asubuhi, aka prepare mtoto wake, akaenda shuleni. Au watoto si eti ni watoto wakubwa wako na ID, ati mtu akigongwa atajulikana on the spot. Au watoto hawana ID. Ebu imagine mzazi, na tuseme tu ni zile shule za ushago. Huko hakuna hata hamna TV, hamna radio. Mzazi anagoja mtoto akuji. Yani unaona mzazi ametafuta mtoto, all of a sudden anaambiwa mtoto alikufa aje. Yani nimeona vile hiyo ajali ilifanyika, watoto wameanguka huko, yani mifuko, bags zenye walikuwa wamebeba, yani nimeona zimepangwa huko. Nikauliza, jamani wa Kenya, hata kama ni sacrifice, hata kama ni damu inatakikana, this is too much. Imagine hao watoto ni innocent. Sasa hapa mimi ninajiuliza, alikuwa na overspeed? Juu atueleze hii kitu vizuri. Ni overspeeding ama makosa ilikuwa ya nani, by the way? Makosa ni ya huyu driver, ni ya watoto? Makosa ni ya traffic police ama makosa ni ya NTSA? Again guys, kwa barabara kuna kuanga na road signs. Na kila road sign inakuanga imeandikwa, na
Hata inakuanga zimechorwa na zingine zimeandikwa hapo chini. Yani guys, uwezi ona, hii ni children crossing the road. Uwezi ona hii ni pedestrian crossing. Yeah, so guys, Ivan, okay, endelea. Just go on, go on. Yeah, so guys, mmesikia venye hao watoto walipata hiyo ajali. Kitu ya kwanza, Kenya, yani, haraka haraka, haina baraka. Utaenda kukimbia, unakimbizana ati ufike on time, unapata umefanya hasara, hasara yenye we mwenyewe, puta wifi kwa rife. Kitu ya kwanza, hata kama huo driver saizi uko uhai, atashikwa na atafungwa. Kitu ya kwanza, hawa ni watoto. Mtoto anaenda shule. Yani instead mtu mwenye wewe uko na gari, wewe ni mtu mzima. Instead uende ukiangalia barabara, una drive to Lake Risri. Kuna second thought. By then, achani niwaambie, squeezy, watu wako na hiyo nini sana. Una mtu ananunua gari. Siku mbili ashaanza kudrive. Siku ya tatu ndio huwa anakimbia kila mahali. Yani anajaribu kufanya vyenye watu wengine wanafanyanga. Watu wengine, unapata mtu anapewa mpaka driving license na hata hajui kudrive. Tafadhali, by the way, our government, it's the high time. Muangalia mambo zingine. Because carelessness ndio inasababisha haya mambo yote. Hata ukiangalia maybe ule mtu, maybe hata hakuwa na driving license. Na akipata polisi pale, ni kitu kidogo, my friend. Kitu kidogo na mtu anaenda tu hivyo. Bona asiende kugonga watoto. Mtu ana driving license. Ukienda pale, polisi anakuambia driving license. Naona wanarusha tu 50, mtu anarusha tu ka 50 hivyo kwa barabara. Ka 50 unarusha hivyo kwa barabara, polisi anachukua kona kafimbo pale, anaenda anakashikisha hivyo, anachukua hiyo 50. Sijui kama ni gamu anakuwa ameweka hapa ni ama ni nini. Kwa zinakuambia hiyo yani kitu iko Kenya kila mahali. Wakishapatikana hiyo, unapata wengine, mtu anarusha tu hivyo. Anampatia hivyo. Haraka haraka mwezi jua. Na ndio unaona ajali mingi zinafanyika hapa Kenya. Na by the way guys, acheni niwaambie, mambo mingi bayabaya inafanyika hapa Kenya cause serikali yetu ni corrupt. I'm sorry to say that, ni juu ni corrupt. Hawa watu daka tu kidogo washachukua pesa. Hata huo mtu atagonga hivyo watoto, ataenda ndani, familia watachanga milioni moja wapatie serikali na atoke tu hivyo. So guys, yani mimi sijui niseme nini, but our government, you have to do something. Watu wenye mnasemanga kila wakati huwa tuna blame government, ni juu ya ile mambo yenye tunaona. So guys, kuna venye Ivano ameuliza, haelewi venye watoto waligongwa aje watoto sita. You know, huko ni nyumbani. Nyumbani hama sheria, wakati mwingine sheria za barabara, watoto wakienda shule, ni wanashikananga ka group, because they believe when they are together, it will be so hard for the driver ama for the vehicle to wagonga. So, watoto huwa wanashikana ka group, wanafuka pamoja. So, wale watoto walikuwa wameshikana pamoja, because they believe that wakua pamoja, mwenye anakuja hataona that ni wengi, wako like wanaonekana. So, hawata gongwa. Hata kwa barabara watu wakipita wengi, gari usimama. So wale watoto walikuwa wamejua that tutapita venye tunapitanga kitabu na hakuna gari itatungonga. But yule driver na ulevi zake na kufanya kazi yake ya professional, alikuja akaran those watoto wakakufa wote on the spot wakienda shule, guys. Sorry. And you know, nyumbani watoto huenda shule mapema sana. Unapata mtoto ameamuka 5 ajitayarishe, ufika kwa barabara 6 something anapatana na kifo yake. Mimi I will wish, mimi kuna kitu nasemanga, hizi onko maskari wakiacha kupewa kwa barabara, wakiacha kupewa hizo onko, inamaanisha magari mingi hazitakuwa kwa barabara, because 99% of the vehicles mnaona kwa barabara haziyuko qualified kukua kwa hizo barabara. So
traffic police wakiacha kuchukua hongo, it means that magari mingi sana zitabaki nyumbani. And I wish wanaweza fanya hivyo, ama serikali inaweza take that serious thing serious, hadi gari zote ziqualify kukua kwa barabara. Sometimes unapataga tu ni Nissan, dereva tu amepea makanga wake aendeshe, that makanga ana hata license, just because ulimfunza funza siku mbili. Even mimi sasa naweza ende, naweza drive, but siko qualified because sijafanya even mtihani, sina license. That's unapatanga watu wamegongwa kwa barabara, mtu amepata signs kwa barabara, traffic signs, aizi obey because hata ajui zinamaanisha aje. And guys, see something small. My condolences to the family of those kids. Na wapumzike kwa amani na wapewe justice. That hiyo tu ndio kitu yenye naweza omba government for now. Like wapewe justice because I don't see venye gari moja, not unless ilikuwa shida ya gari. If gari itafanyiwa uchunguzi wapate ile gari ilipoteza brakes, it's okay. But if gari ilikuwa tu sawa, the driver was just over speeding na akaua wale watoto, anafaa achukuliwe hatua. Hata kama ni brake ziliharibika, anafaa achukuliwe hatua because gari ni kitu inafanyiwa service every day. Gari ni kitu inaangaliwa every day. So before once safari yako, ni vizuri sana uangalie gari yako uone hii gari itanifikisha mahali naenda, ama hii breki kuna venye kawaya kametokana kidogo kidogo. You fix it before uanze. Okay? Yeah, so guys, I just pray that the kids wapate justice and that's all. It's so sad, guys. Yeah, so guys, mimi hata hiyo justice, mimi hata staki. You guys, mimi mtoto wangu amesha kufa, hata ukinifanyia justice, I will never ever see my kid again. I'm done. Yani, nyinyi mnajua uchungu wa kukunja nguo za mtoto wako. Uchungu wa kuingia kwa rumi ya mtoto wako mahali alikuwa analala. Yani, ni kama ni drama, ni kama, it's like you are dreaming. Sio rahisi. So guys, mimi ile kitu yenye nawaombea ni naombea tu wao wazazi. Sina mengi ya kusema. Na atujui ni nini. Hata kama ni ati gari ili nini break, ili loose break. Kwani hiyo gari ili loose break alafu ikaenda zigzag? Gari iki loose break huenda na hii njia nyingine. Wacha kwenda na ile iko na watoto. Unajua saa zingine guys, saa zingine hata kama umekimbia aje uko kwa barabara, please. Mind about others, other people wenye wako kwa barabara. Afadhali kufika tu ukiwa salama, lakini ufike kama umechelewa, kuliko gari yako imeharibika, hata maybe ilikuwa ya kampuni, ama ulikuwa ume nini mtu. Kwa hivyo guys, manze sio rahisi. So, acheni tumalizia hapo guys. See you in the next video. Bye bye guys. Yeah. Ama. Bye. Bye bye.